Kutokea pande za 255 nchini Tanzania, mimi ni Erasto Mashauri na hapa nasikika kutokea pande za mkoa wa Mwanza na sauti yangu inasikika kupitia kwenye mtambo wa jamii na maendeleo. Moja kati ya story ambayo nataka ni kuhusishe na isogeze kwako sasa hivi ni story ambayo inamhusu Kanye West, ambapo bado ameendelea ku make headlines na hii ni mara baada ya kufungiwa ku tweet kwa masaa 12 kwenye mtandao wa Twitter. Kanye alirejea kwa kishindo kwenye mtandao huo kwenye mfululizo wa tweet zake juzi siku ya Ijumaa. Kanye alitangaza kwamba yeye ndiye kiongozi mpya wa kampuni ya Adidas, kampuni ambayo amekuwa akishirikiana nayo kutengeneza bidhaa zake za Yeezy. Kwenye tweet hiyo Kanye West aliziita bidhaa za Puma takataka, wakati akielezea jukumu lake la kwanza, ambapo aliandika anataka kuzunganisha kampuni hizo, yani Adidas na Puma, pamoja ili kutengeneza bidhaa nzuri. Kwenye tweet hiyo pia alimtaja Jay-Z na alimtaka wazi azma yake ya kurudisha uhusiano ama mahusiano mazuri baina yao kupitia Puma, kwani tunafahamu Jay-Z ni miongoni mwa washirika wazuri wa Puma kibiashara. Hiyo ni moja kati ya stories za entertainment ambazo zinamhusu mnyama Kanye West. Mimi ni Erasto Mashirini na hapa ni jamii na maendeleo.